Ni siku ya leo ni siku ya Jumatano na mnaona vizuri kwamba madarasa yamefungwa. Wanafunzi leo hawajafika shuleni na hata walimu vile vile hawajafika shuleni kwa sababu wameona kwamba wanafunzi wao hawapo. Na kinachosababisha hawa wanafunzi kutokuja hapa shuleni ni wazazi wamezuia watoto wao majumbani kwa sababu wanaona kwamba hawa watoto usalama wao uko chini. Na haya yote yamesababishwa na maisha magumu yanayopatikana katika hii nchi yetu ya Kenya. Maisha yamekuwa magumu, bei ya unga imepanda juu, bei ya mafuta imepanda juu. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza kwenda kwenye maandamano na hayo maandamano yamesababisha shule hizi kufungwa. Na si hii shule peke yake. Ukiangalia shule nzima hapa Migori County ni kama ni shule zote wanafunzi hawajaenda mashuleni. Sisi tulikuwa tunaomba kwamba serikali ikae chini iangalie matatizo haya wananchi kwa sababu ni wako na mambo ya msingi wanayozungumzia kama maisha kuwa magumu, mfumuko wa mabei. Kwa hiyo serikali ione ni vipi inaweza kapunguza haya vitu, mabei yaende chini ili tuweze kuwa na amani na turudi katika hali yetu ya kawaida. Kwa sasa hivi hii shule yetu wanafunzi hawapo na ni shule ambayo ilikuwa ikifanya vizuri sana kwenye upande wa elimu. Kwa mfano mwaka uliopita tulikuwa namba moja na hali hii ikiendelea kwamba kila wiki tutakuwa na maandamano, basi nahofia kwamba ene shule, performance ya shule itarudi chini kwa sababu wanafunzi sasa hawapati muda mzuri na muda wa kutosha kuweza kusoma. Ukizingatia sasa hivi tuko na watoto wa darasa la 8 wanaenda kufanya mtihani, mpaka hapa tulipo ni kama syllabus hatujamaliza na tulitegemea kwamba syllabus tungemaliza hata first term, lakini mpaka sasa hivi tuko mid term ya second term, syllabus hatujakamilisha. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali iangalie ni jinsi gani inaweza ikapunguza bei ya vitu ili hawa wananchi wawe na uwepesi. Huu mzigo mzito ambao umewekwa juu ya wananchi upungue alafu tuweze kuwa na amani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ni mtufanyie hayo ili turudi katika hali yetu ya kawaida, maisha yaendelee kama kawaida. Huu mgomo ni mgomo ambao uko na msingi ukiangalia. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumza mengi, ni hayo tu. Asanteni sana.